Sasa unajua ninja? Ninja boy na pepper. Ah, gang shit. Sasa mimi nimekuwa tu nikicheki mnapiga show glen nikaona tu glen. Alafu ndo nikaona mmetolea na home sana. Bro. Yes, sasa ndo mimi na nice. Mazoendele na hizo vitu. TSK nzuri tunangoza. Boy bad kwanza unajua. Your performance boy bad wewe tu kila siku. Lazima nicheki hiyo shit. Yes, said lazima. Yes, said ni legendary. Wewe niambie nani amefanya hiyo shit. Niambie nani amefanya hiyo shit. Nani amefanya hiyo shit? That's it. Mimi ni shit napenda shit. Napenda kupush kanzo. Bado mjojo anajua. Ndani ya mwanzo. Najua zinaka. It's okay. Holy snap. Yeah. The plot thickens. The plot thickens. Why did you quit? They fired me. Why did you quit? They told me I used to come to work. No, actually, they told me I used to come to work. I had to correct them. I was like, I can't. I'm not drunk, buddy. Get it right. Get it right. All right, let's go. Let's go. Let's go. Let's exit. Let's exit. Hiya. We done so. Guess the pulling up on me deep. My nigga. I can't even believe. Bruh. Unbelievable.